nikiwa nimenuna, kwa nini unacho kufanya jana hujajua? Mimi jana nimekaa hapo muda wote na kukwazia na kupigia simu yako. Simu haipatikani mpaka nikisuba mtandao na naoivu. Lakini kumbe hakuna. Simu yako ipatikani. Umeme ulikatika? Jana umeme umekatika. Hapo simu kaisha chaji kabisa. Umeme umekuja kurudi asubuhi tu. Sasa hivi nimeona nimewasha simu. Sema uko kifu. Kweli umeme ulikatika. Ndio zime mbona hiyo tokee. Najiuliza TANESCO wanafanya nini lakini mbona kwa kufanya makusudi? TANESCO watu wabaya. Nyumbani kwa board kama mimi. Nimekaa nikasema hapa ni wewe upatikane na mawazo. Nikasema mawazo yangu nikamalizie wapi? Nikaenda kwa sababu Eliza. Nikakule sana ule naye. Sikakule ana stori za ajabu, ana mambo ya ajabu. Mimi hata siuelewi. Yaani kufika kule mastoki ajabu ajabu. Yaani una simu poje yule. Yaani kwa sababu simu yake na saingia ile najuta kwa shoga. Ah. Sasa mambo gani? Hayo ndo mambo gani? Yule shoga yako. Ni kama shoga yangu sana mambo ya ajabu. Sasa kwa nini unge mambo kama hayo? Kwa nini umseme hivyo shoga yako? Ah. Mwanamke bwanae. Yaani shoga yako ndo unamsema kama hivyo? Hmm? Kafanyaje? Ana mambo ya ajabu yapi? Hivi unajua mambo ya ajabu wewe? Mambo ya ajabu kiona unajua wewe? Kwa nini unaongea mambo usiyoelewa? Eh? Ah, ndio maana wanawake nyie mnakuaga mdumu kwenye urafiki wenu. Eh? Mnakuwa mdumu kwa sababu ya umbea, upashukuna, ujinga ujinga, ana mambo ya ajabu yapi? Ndio maana wanawake mnakuaga mdumu kwenye urafiki wenu. Kwa sababu ya mambo kama haya, haya na mambo ya ajabu yapi? Mambo ya ajabu yapi aliyofanya yeye? Kuna mambo mengine wewe utakuwa uyajui. Sio unakuwa unaongea ongea tu vitu ambavyo una uhakika navyo. Huo ukuda umbea. Ndio maana mwanamke unakuwa urefuki kwa ajili ya mambo. Unabeba mambo mazito mwilini kwako. Wewe ndio unabeba mambo mazito mwilini kwako. Alafu unakuja kuniambia mimi. Ana mambo ya ajabu yapi? Wewe unajua mambo yake ya ajabu? Lakini nini utaniambia nini? Lakini nini? Ah, rafiki yako kwa nini umseme? Rafiki yako kwa nini umseme? Kama kweli rafiki yako kwa nini umseme? Hmm? Huo ushamba. Ujinga ushamba. Na nonsense wazungu wanakuambia. Hata mbona mimi kuongea hivyo kidogo? Utaongea nini wewe? Utaongea nini mimi nikuelewe? Huo umbea, huo upashukuna bwana. Ana mambo ya ajabu unayajua wewe? Wewe mambo ya ajabu ukiona unayajua? Yapi aliyoyafanya? Yapi aliyoyafanya? Sasa bibi hapo mimi nimekosea kipi? Wewe umekosea vingi, sio kipi? Umekosea vingi. Wewe kwa nini umsemesho ga? Yaani bora hata nilivyokuwa sijapokea simu jana. Ujinga tu. Nilijua kabisa utaniambia umbea. Huo umbea. Basi yaishe. Umbea, yaishe nini? Kwa nini umseme? Kwa nini umsemesho ga? Basi yaishe. Kwa nini umseme?